Naam, mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Leo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesoma hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi mwaka wa fedha 2022-2023 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa. Nimwite Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako sasa lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na kupitisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Na mtazamaji, kabla tujenda kuiangalia bajeti hii ya 2022-2023, hebu tuangalie utekelezaji na mafanikio kwa bajeti iliyopita ya mwaka 2021-2022. Na tukianza kuangalia katika eneo la ujenzi na ukarabati wa maegesho ya vivuko, namna ambavyo wizara iliweza kutekeleza. Huyu hapa Waziri Mbarawa. Katika mwaka fedha 2021-2022, wizara kupitia wakala wa ufundi na umeme Tanzania Temesa iliendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa maegesho ya kivuko. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, miradi iliyokamilika ni upanuzi wa jengo la abiria katika maegesho ya kivuko cha Magogoni upande wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ujenzi wa maegesho ya kivuko cha Nyamisati upande wa Nyamisati, na ujenzi wa miundombinu ya kivuko cha Kayenze Bezi upande wa Kayenze na kadhalika. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi ya ununuzi wa vivuko, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ujenzi wa ya kivuko kipya kitachotoa huduma kati ya Kisoria na Rugeza huko Mwanza, vivuko vitakavyotoa huduma kati ya Ijinga Kahangala huko Magu, Bwiro Bukondo huko Mwanza, Nyakarilo Kome huko Geita, kivuko cha pili cha Nyamisati Mafia na kivuko cha Magogoni vipo katika hatua mbalimbali za manunuzi. Mtazamaji, miradi ya barabara na madaraja utekelezaji wake upoje? Waziri Mbarawa anaeleza. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ujenzi wa kilomita 216.26 za barabara kuu kwa kiwango cha lami sawa na 46% ulikuwa umekamilika. Aidha, utekelezaji wa miradi ya madaraja makubwa manne umekamilika na madaraja mengine yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa upande wa barabara za mikoa, wizara kupitia TANROADS, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya kilomita 34.8 za barabara za mikoa zilijengwa kwa kiwango cha lami na jumla ya kilomita 307.41 zilikarabatiwa kwa kiwango cha changarawe. Aidha, utekelezaji wa miradi ya madaraja upo katika hatua mbalimbali. Katika eneo la ujenzi na ukarabati wa nyumba na majengo ya serikali, utekelezaji wake ulikuwa vipi? Huyu hapa Waziri Mbarawa. Wizara kupitia wakala wa majengo Tanzania TBA iliendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa nyumba na majengo ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Hadi kufikia Aprili mwaka huu, ujenzi wa nyumba 20 za viongozi jijini Dodoma ulifikia 90% na ujenzi wa nyumba 150 za makazi ya watumishi ya umma katika eneo la Nsukuni jijini Dodoma ulifikia 90%. Aidha, ujenzi wa nyumba za majaji katika mikoa mbalimbali nchini ulifikia hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miradi wa ukarabati wa nyumba 40 za viongozi Dodoma umefikia 75.7%. Kwa upande wa ukarabati wa nyumba 30 za viongozi kwenye mikoa mbalimbali nchini, pamoja na matengenezo ya kinga ya majengo ya Magomeni quarters, utekelezaji wake umefikia 98%. Ukarabati wa nyumba 40 kati ya nyumba 66 zilizohamishiwa TBA kutoka CDA unaendelea, ambapo hadi mwezi Aprili mwaka huu ulifikia 70%. Mtazamaji, kumbuka tunaangalia mafanikio kwa bajeti iliyopita ya mwaka 2021-2022. Katika upande wa viwanja vya ndege, Waziri Mbarawa anaeleza. Katika mwaka fedha 2021-2022, wizara kupitia TANROADS imeendelea kutekeleza kazi za ujenzi pamoja na uboreshaji wa viwanja vya ndege katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Miradi iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Songea, Mtwara, Iringa, Musoma na Songwe. Vile vile mikataba ya awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato mkoani Dodoma na jengo la abiria imesainiwa na makandarasi wapo katika hatua
za maandalizi ya kuanza ujenzi. Ndio, najua unatamani kufahamu utekelezaji wa reli ya kisasa ya SGR, hasa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Morogoro hadi Dodoma. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Prof. Makame Mbarawa, anaeleza utekelezaji wake. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kimefikia 96.54%, na tayari majaribio ya kuingiza umeme wa kuendesha treni kwenye mfumo yameshaanza. Aidha, kwa kipande cha reli kutoka Morogoro hadi Makutupora yenye urefu wa kilomita 422, kazi ya ujenzi imefikia 85.02% na inatarajiwa kukamilika mwezi Februari mwakani. Mheshimiwa Spika, kuhusu kipande cha Makutupora hadi Tabora chenye urefu wa kilomita 368, mkataba ujenzi wa kipande hicho ulisainiwa tarehe 28 Disemba mwaka jana kati ya TRC na mkandarasi, na maandalizi ya kuanza ujenzi yanaendelea. Kwa upande wa ujenzi wa kipande kilichobaki kati ya amu ya kwanza cha Tabora hadi Isaka kilomita 165, serikali ipo katika hatua za mwisho za manunuzi za ununuzi wa mkandarasi. Mtazamaji, upande wa huduma za bandari, Mheshimiwa Waziri Mbarawa anaeleza. Katika kipindi cha Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, TPA ilihudumia shehena ya tani za mapato milioni 16.898 na kukusanya mapato ya shilingi bilioni 895.275 ikilinganishwa na shehena ya tani za mapato milioni 14.94 na kukusanya mapato ya shilingi bilioni 751.293 iliyohudumiwa katika kipindi kama hicho mwaka 2020-2021, sawa na ongezeko la mapato la 19.16%. Aidha, jumla ya magari 162,340 yalipakuliwa katika bandari ya Dar es Salaam ikilinganishwa na magari 119,854 yaliyopakuliwa katika kipindi kama hicho mwaka wa fedha 2020-2021, sawa na ongezeko la 35.5%. Huduma za usafiri kwa njia ya anga, Waziri Mbarawa anaeleza. Kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL imeendelea kutoa huduma za kusafirisha abiria na mizigo ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, serikali ilikamilisha ununuzi wa ndege 3 mpya na kuzikabidhi kwa ATCL. Ndege hizo ni Dash 8Q400, ndege moja yenye uwezo wa kubeba abiria 76, na ndege mbili kubwa aina ya Airbus A220-300 yenye uwezo wa kubeba abiria 132 kwa kila moja. Kuongezeka kwa ndege hizo kumefanya ATCL kuwa na jumla ndege 11 kufikia mwezi Aprili mwaka huu ikilinganishwa na ndege 8 zilizokuwepo kipindi kama hicho mwaka 2020-2021. Sasa mtazamaji, usiwe mbali nasi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tutakujuza juu ya miradi inayotarajiwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha wa 2022-2023. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado tupo hapa Dodoma.